parade ya mwaka huu itazidi ya msimu wa mwaka jana. Yes, obvious. Parade ya mwaka huu sio parade ya Dar es Salaam peke yake, itakuwa ni parade ya kinchi. Yaani nchi itahama. Unajua niliwahi kusema mwaka jana, kuna siku nchi nzima itakuja Dar es Salaam kwa ajili ya parade ya kitaifa ambayo haijapata kufanyika na klabu yoyote duniani. Tunaenda mwaka jana tuliweka rekodi ya parade kubwa zaidi kufanyika kwenye klabu za mpira dunia nzima. Hakuna klabu iliyofanya parade ya kuzidi Young Africans. Mwaka huu sasa tumeweka rekodi ambayo haitafanyika milele na milele. Kwa hiyo tutafanya parade kubwa. Bwana Fei, na kuomba utuelekeze medali zetu tukuletee wapi, lakini pia hao watu walokuzunguka sio kuletea ndio ikawa kiki tena, kwa watu wako walikuwa nao wengi ndio matatizo yao, si akakutia nani ukaenda ukazitaka kama kutudhalilisha. Kwa hiyo tupate guarantee ya vitu hivi, wapi tukuletee, either foro au kiembe samaki na je.